na habari za mwokozi akatafuta mbinu za kumuona kisha akaupanda mti mrefu amuone Yesu na Yesu mwenyewe kamuona Zakayo akamwambia ashuke mapema waweza kuwa kama yule Zakayo unake usana ya kumtafuta Yesu jitengeneze mkuyu wa kiroho utazame juu umuone Yesu waweza kuwa kama yule Zakayo unake usana ya kumtafuta Yesu jitengeneze mkuyu wa kiroho utazame juu umuone Yesu. Zakayo kapata raha sana moyoni kuonana na Yesu uso kwa uso na ikaonyesha ishara ya upendo kwa kweli Yesu wetu habagui wakaenda wote nyumbani mwake wakala nae chakula ila ikashangaza mitume wengine Yesu anakula haje na mdhambi waweza kuwa kama yule Zakayo unake usana ya kumtafuta Yesu jitengeneze mkuyu wa kiroho utazame juu umuone Yesu waweza kuwa kama yule Zakayo unake usana ya kumtafuta Yesu jitengeneze mkuyu wa kiroho utazame juu umuone Yesu. Sikia sauti ya Yesu iki itakuwa upone usisite sita ewe ndugu mwenzangu harakisha uje upone kwake juu kama ulivyo ewe mwenzangu umutafute Yesu utakaribishwa sana kwa mwokozi tena utakuwa naye mbinguni waweza kuwa kama yule Zakayo unake usana ya kumtafuta Yesu jitengeneze mkuyu wa kiroho utazame juu umuone Yesu waweza kuwa kama yule Zakayo unake usana ya kumtafuta Yesu jitengeneze mkuyu wa kiroho utazame juu umuone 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 Yesu.